Mwangi Kiunjuri, mbunge wetu wa Laikipia East. Rais wa Jamhuri ya Kenya, viongozi ambao wameandamana na wewe kanisa, watu wa Western Kenya, hamjaboni. God is good. Hata ya Mungu mnasema kwa sauti dogo, God is good. And all the time. Basi mimi nimefika siku ya leo na nimeshukuru sana kuandamana na rais. Nimekuwa hapa Western Kenya nikitembea kidogo kidogo na leo nikaungana na rais. Nimesikiza viongozi wenu. Na viongozi wenu wamenena. Kwa sababu kuna Wakenya wengi wako na shida ya kuelewa vile serikali inafanya na ni yapi ambaye tutategemea serikali kuyatenda kwetu. Wajumbe wenu wakati wameongea, kila mmoja wao ametoa shukrani. Na mnajua leo tuko ndani ya kanisa. Na tunaelezewa Biblia yatuambia kwamba waliponywa wengi. Wakaponywa 10 lakini moja ndiye alirudi kusema asanti. Hawa wajumbe wamesimama kusema ukweli. Manake kila mmoja wao amesimama amesema yale ametutendea. Kwa barais umetutendea. Maneno ya stima, maneno ya agriculture, wote wakitoa ushuhuda. Mimi namuunga rais mkono kwa sababu moja. Yeye akifungua mdomo kusema, anasema yale ambaye anayajua. Unajua kuna wale wa kirogo mtwa ambao walikuwa wanasema yale waliyasikia ya wakapokea kwa wale walikuweko. Yeye amekuwa waziri wa agriculture. Wakati ameingia kama rais, kitu ya kwanza amefanya ni kuwaondolea deni. Deni katika sugar industries zenu zote. 117 billion. Si ati amekuja tu akaondoa. Ni kwa sababu yeye kwenye zile four pillars ambaye zilikuwa kwa ile serikali ambaye ilipita, yeye ndiye alikuwa akishare ile pillar ya agriculture. Kuna ile agriculture growth and food strategy ambaye tuliweka. Tukawa na ile task force ambaye iliwekwa kuchunguza maneno ya sukari. Na yeye alikuwa akipokea hiyo ripoti kila wiki. Tukatembea Western Kenya. Asanti sana wangwe mheshimiwa. Kwa sababu waheshimiwa wenu wameshukua kazi yao seriously. Manake tukiwa directed, huyu rais mnamuona hapa alihakikisha sugar task force imefanyika na yale aliandikwa kuhusu Western Kenya and Nyanza kuhusu sukari ameasa kuyatimiza. Sheria zimewekwa. Yeye ameondoa deni. Na unajua ukipeana handi lazima utimize. Yeye anashikilia kila pembe, kila jambo ambalo linafanyika. Tena nyinyi watu wa Western Kenya lazima mtambue umoja ni nguvu. Vile mnashikana ndiye mtaheshimika. Na vile nyinyi mtakuwa pamoja mkifanya kazi, ndiye Kenya itatetemeka na ndio hata nyinyi mtapata ya kujishikilia na kuongea kwa sauti moja. Ya mwisho. Nimesikia Bishop ambaye amehubiri amekwambia rais uwe jasiri. Be brave. Na pia akasahau tu kuiba ile ibo moja ambayo itakuwa ikikuongoza. Inakwambia vizuri sana nimepata siri. Nimepata siri kutoka kwa nani? Ile siri yanifanya kuwa nini? Mnajua hiyo ibo? Ile inaiba nime yanifanya niwe jasiri kwa amani nayo dhiki. Yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikiruka ruka. Hosana amen. Yaniburudisha nikiruka ruka. Hosana amen. Ninasiri naye Yesu. Yanifanya niwe jasiri kwa amani nayo dhiki. Yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikiruka ruka. Hosana. Aya, tumpigie mheshimiwa Kiunjuri makofi. Sasa mheshimiwa rais, mimi